kumbuka tuliweza kuzungumza kuhusiana na kutoruhusu kupenda pesa kututawala. Tukasema ya kwamba anayefaa kututawala, anayefaa kuchukua nafasi ya kututawala ni Mungu. Anayechukua nafasi ya kuweza kutawala maisha yetu ni Mungu na wala sio fedha. Lakini tukasema ya kwamba sio kwamba tusitafute fedha, tutafute pesa, maana hata Mungu mwenyewe mali na dhahabu zote ni zake. Kwa hiyo tuko na nafasi ya kuweza kutafuta, lakini tunamweka Mungu mbele, tunampatia Mungu nafasi ya kwanza. So katika kila jambo tunalolifanya, katika kila mipango, because katika lugha ya Kiingereza inasema commit your plans unto the Lord na ataestablish. Kwa hiyo kama wanadamu tuko na mipango tofauti tofauti katika maisha, na mipango yetu inaweza ku align na mapenzi ya Mungu, the will of God. Na wakati mwingine mipango yetu inaweza kuwa hai align na mapenzi ya Mungu. So ndio pale tunapomwachia Mungu kuweza ku tunapomwachia Mungu mipango yetu, anatupatia ama anatuongoza katika ule mpango wake, anatuongoza in his perfect will. Jumapili nikiwa katika kanisa la JCC, yule mchungaji akawa anazungumza kuhusiana na the perfect will of God, alafu kuna the permissive will of God, you know. So wakati mwingine huwa tunalazimisha zile plans zetu zifanyike vile tulivyopanga iweze kuwa. Nakumbuka wimbo wake Pitson akiweza kuimba akisema kwamba mimi nilikuwa nimeplan ya kwamba nikifika miaka 22 niwe na kazi yangu, niwe na gari, niwe na mke. Lakini hayo mambo hayakutokea. Na ndivyo inavyokuwa pia sisi kama Wakristo. Sasa Biblia ikisema ya kwamba tumkabidhi Bwana kazi zetu ama mipango yetu, hatujaambiwa tusipange, ya kwamba tumeruhusiwa kuweza kuplan. Lakini tunapofanya hii plani, basi tuweze kumkabidhi Mungu matamanio yetu. Umuhimu wa kuweza kumkabidhi Mungu matamanio yetu na kazi zetu na kila jambo tunalolipanga, ili Mungu aweze kuyatimiza sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na mpango wake. Kwa hiyo siku hii leo tunakumbushwa, pale biasharani kwako, chochote ambacho unakipanga, mhusishe Mungu. Pale katika kazi yako, chochote unachokipanga, tunamhusisha Mungu. Pale katika familia, chochote ambacho tunakipanga katika familia, tumhusishe Mungu. Pale katika kanisa, huduma na mipango yote, kuna projects kanisani ambazo zinafanyika ama zinatakiwa kufanyika. Wakati mwingine some of these projects take a long time. Na pengine unajiuliza ni kwa nini? Because wakati mwingine shetani anaona ni mahali pa kuchezea. Tunapomkabidhi Mungu mipangilio yetu, Mungu anaifungua njia mahali ambako kunakuwa na vikwazo vikwazo hapa na pale. Mungu mwenyewe anatoa njia. Now that is the benefit, ama huo ndio muhimu wa kuweza kumhusisha Mungu mipango yetu. Also inampatia Mungu ya kwamba you are confident, yani inaonyesha kwamba uko na ujasiri na Mungu, ya kwamba uko na ujasiri, umemwamini Mungu totally, ya kwamba hata katika mipangilio yangu ninajua ya kwamba Mungu lazima aweze kuhusika. Kwa hiyo kuna umuhimu sana tusiende kwa akili zetu. Wakati mwingine unasema kwamba unajua mimi nimesoma sijui ABCD bla bla bla. Lakini hata kwa kusoma kwako, Sulemani anaandika katika kitabu kile cha Mhubiri, is it Mhubiri or Methali, ya kwamba werevu wetu, werevu wa mwanadamu ni ujinga kwa Mungu. So mahali level ukifikia kwamba wewe ni mwerevu sana, basi hapo kwa Mungu hakuna kitu. Yani werevu wa Mungu high definition kama ninaweza kusema hivyo. So hakuna ujanja, hatuna ujanja sana, hatuna ujanja. Cha msingi ni kuweza kualign mipango yetu na Mungu. Katika pale mipangilio yako kama mwanadamu, you want, unataka kutoka level moja au nyingine, katika say for example, katika mambo tu yako, mambo ya biashara, unamwambia Mungu mimi mwaka ujao ningependa kuwa mahali hapa. Na Mungu unapomhusisha mambo yako,
basi kunakuwa na ile hali ya kwamba hata anafanya yale yaliokuwa yanaleta vikwazo, Mungu ana go ahead. Na Mungu anajua matamanio ya moyo wetu. So kumwambia ni kumtrust na kumuonyesha kwamba Mungu mimi ninajua, wewe unajua tamanio la moyo wangu. Kumwambia kwamba mimi Mungu ninajua na uliahidi ABCD. Lakini nakuambia hivi kwa sababu ninakuamini. Tumwamini Mungu kwa kuweza kumtanguliza yeye katika kila mipango yetu. Na Biblia inasema mawazo yetu yatadhibitika. Na kwa mia hapo, ubarikiwe na Bwana.